Yeah, so today kwa street of Nairobi kuko na mwanaume mwenye anaonekana akitoa sijui ni demu yake ama ni bibi yake ile kwa gari. Okay, tujui jina yake, so tutamuita man. So man ameonekana hapo hivyo akivuta demu, like amesimamisha gari katikati ya Nairobi akaamua kutoa demu. Like unajua maybe kidogo aliamua akagombana gombana hapo, so maybe akajiambia ati huyu demu hizi ni beba hivyo, si akaamua kumtoa. Like acha tupatie demu yake jina girlfriend. Girlfriend mwenyewe pia akaangushwa tu chini, like tunaona kwa hivyo.